Ehe. Sasa? Sambamba. Sambamba. Ehe. Nataka sukari kilo mbili. Nataka sukari kilo mbili. Oh. Sukari kilo mbili, eh? Mimi unakuletea. Ehe. Kwa machina mimi unaitwa Jalango Apalama watajo wijamomo kwa chila kido chile wioke. Kwa majina. Tika sukari kilo mbili. Ehe. Ocha mzaa, nataka sukari kilo mbili peke yake. Chukua tu, chukua tu. Chukua tu. Sina pesa ya kulipa hivyo. Ah, wewe chukua tu. Shika basi. Chukua tu. Ehe. Mungu ulikuumba sasada kama Mungu umeshiba. Mtoto wa rangi mweusi kama maji wa kunde. Ehe.